Waswahili wamesema umoja ni nini? So umoja ni nguvu jameni. Sasa kwa sababu tumeona ya kwamba pale siasa imetugawanya gawanya, tukasema safari hii tunataka kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na ndio mliona juzi niliunda baraza la mawaziri, nikasema kila mtu akuje aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Mimi nataka hawa watu wote wakuje hapo. Ndio tutapute pesa pamoja. Tulipe ushuru pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kamburu, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane. Mnasema nilete watu wote kwa hii serikali? Kila mtu alete akili yake. Kila mtu alete ujuaji yake. Ndio tupange hii dunia pamoja. Namna hiyo tuendelee namna hiyo. Watu waje kuongea kutoka nje, wakuja hapa watuambie hiyo wanasema nje, wakuja wasemee hapa ndani. Ama namna gani? Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya kufuata sheria. We are a proudly democratic country based on the firm foundation of the rule of law. There is no room for anarchy, chaos and violence. We are a country that believes in peace, that believes in the rule of law, and everybody's right is protected under the rule of law and under our constitution. Tunaelewana jameni? Hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Hatutaki fujo ya kuharibu mali ya watu, kulete maafa Kenya, kuizi ya mali ya wengine. Tunasema hatutaki uharibifu katika Kenya. Sisi ni nchi ambayo tunaendesha mambo yetu chini ya sheria na kwa njia ya demokrasia. Viongozi wananchi ndio wanaamua. Ama inaamuliwa wapi? Si nyinyi ndio msema kweli? Si nyinyi ndio mnajua MCA vile anachaguliwa? Na wabunge, na rais, na kila mtu. Nyinyi mmeshindwa kuchagua? Si mnajua vile ya kupanga hii watu? Si sisi wote tuko kiwanjani? Si kila mtu anafanya kazi ile anajua? Si baada ya hiyo mko na mtihani? Simutakuta kusahihisha ile mtu amezembea kazini, si anafukuzwa? Ama namna gani? Naona mzee mwingine huko anasema atembee nyumbani ile mtu hajafanya kazi.